Ilikuwa mwaka juzi mwezi wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa kwa shamba langu ninalima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipokuwa ninalima nikaingiwa na mchanga kwa jicho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilichukua leso nikajaribu kutoa huo mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huo mchanga haukutoka. Ilikuwa bado ninasikia tu na kwaza hilo jicho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikaacha kulima nikaenda nyumbani kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika nyumbani nikaomba, halafu nikachukua ile maji ya kuomba hapa kanisani nikaosha uso. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huo mchanga bado haukutoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mama vya alipokuja, Bwana Yesu asifiwe, nikamwambia mamangu ilikuwa analima lakini nikaingwa na mchanga. Sasa basi napata shida, jicho linaniuma, kuna kitu kinatembea, miba inadunga kwa hilo jicho. Bwana Yesu asifiwe. Alafu jicho ndo limefura sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku ilikuwa Alhamisi asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo mavya akaniambia nenda ukachukua ile dawa ya macho uweke, inaweza toka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikasikiliza ushauri wake, nikachukua hiyo dawa nikaeka kwa jicho. Bwana Yesu asifiwe. Kuweka hiyo dawa basi jicho ndo likazidi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nikalala huo sikupata usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika Ijumaa asubuhi, hapa huwa kuna watu wanahudumiwa kama una mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoka nyumbani nikaja hapa hiyo Ijumaa asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa saa 2 kufika hapa. Cheki katika ukurasa wetu wa Instagram na Facebook kama Stories za Kitaa.